Kiongozi wa Kwale, mzee wetu, Mheshimiwa Macharia, gavana wa Nakuru, mimi yangu itakuwa machache sana. Kuna wakati mwingine nilikuwa nimesema kule Kericho ya kwamba Ruto atajua hajui, na ilikuwa ni kama mchezo. Nilimwambia utajua hujui, na akanijibu ya kwamba anajua. Ruto aliingia kwa chama ambayo inaitwa Jubilee, lakini hakujua maana ya Jubilee ni nini. Na kuomba usome Biblia ama uangalie kamusi ya Kiswahili, utapata kwamba Jubilee maana yake ni kulipa madeni. Na wakati wa Jubilee ni wakati ya kulipa nini? Sasa Uhuru akamwambia 2013 tumekuwa kwa serikali moja, tuanze kulipa madeni. Wewe urudishe zile mashamba na ile pesa zingine ambayo unayo ambayo inaeleweka, rudisha, alafu ndio tuende mbele. Lakini Ruto hakujua. Na sasa mwaka huu ndio akajua hiyo ukweli, akasema hii chama lazima litoke kwa Jubilee. Amehama. Jambo la pili ambao hakujua hajui, walienda na Uhuru Kenyatta kule Kasarani akaapishwa, na hakuapishwa kama rais,